Kweli nawaambieni, yeyote yule asiyeingia katika zizi la kondoo kwa kupitia mlangoni, bali hupenya na kuingia kwa njia nyingine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Lakini anayeingia kwa kupitia mlangoni, huyo ndiye mchungaji wa kondoo. Mngoja mlango wa zizi humfungulia, na kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kila mmoja kwa jina lake na kuwaongoza nje. Akiisha watoa nje, huwatangulia mbele, nao kondoo humfuata, kwani wanaijua sauti yake. Kondoo hawa hawawezi kumfuata mgeni, bali watamkimbia kwa sababu hawajui sauti yake. Yesu aliwaambia mfano huo, lakini wao hawakuelewa alichotaka kuwaambia. Basi akasema tena, kweli nawaambieni, mimi ni mlango wa kondoo. Wale wengine wote waliokuja kabla yangu ni wezi na wanyang'anyi, nao kondoo hawakuwasikiliza. Mimi ni mlango. Anayeingia kwa kupitia kwangu ataokolewa, ataingia na kutoka na kupata mlisho. Mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mtu wa kuajiriwa ambaye si mchungaji na wala kondoo si mali yake, anapoona mbwa mwitu anakuja, huwaacha kondoo na kukimbia. Kisha mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yeye hajali kitu juu ya kondoo, kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara tu. Mimi ni mchungaji mwema, nawajua walio wangu, nao walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yao. Tena ninao kondoo wengine ambao hawamo zizini humu. Inanibidi kuwaleta hao pia, nao wataisikia sauti yangu, na kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Baba ananipenda, kwani nautoa uhai wangu ili nipate kuupokea tena. Hakuna mtu anayeninyang'anya uhai wangu. Mimi nautoa kwa hiari yangu mwenyewe. Ninao uwezo wa kuutoa na uwezo wa kuuchukua tena. Hivi ndivyo Baba alivyoniamuru nifanye. Kukawa tena na mafarakano kati ya Wayahudi kwa sababu ya maneno haya. Wengi wao wakasema, ana pepo, tena ni mwenda wazimu. Ya nini kumsikiliza? Wengine wakasema, haya si maneno ya mwenye pepo. Je, pepo anaweza kuyafumbua macho ya vipofu? Huko Yerusalemu kulikuwa na sikukuu ya Kutabaruku. Wakati huo ulikuwa wa baridi, naye Yesu akawa anatembea hekaluni katika ukumbi wa Solomoni. Basi Wayahudi wakamzunguka wakamuuliza, utatuacha katika mashaka mpaka lini? Kama wewe ndiwe Kristo, basi tuambie wazi. Yesu akawajibu, nimewaambieni, lakini hamsadiki. Kazi ninazozifanya mimi kwa jina la Baba yangu zinanishuhudia, lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu nyinyi si kondoo wangu. Kondoo wangu huisikia sauti yangu. Mimi nawajua, nao hunifuata. Mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwatoa mikononi mwake Baba. Mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakachukua mawe ili wamtupie. Yesu akawaambia, nimewaonesheni kazi nyingi kutoka kwa Baba. Ni ipi kati ya hizo inayowafanya mnipige mawe? Wayahudi wakamjibu, hatukupigi mawe kwa ajili ya kazi njema, ila kwa sababu ya kumkufuru Mungu, maana wajifanya kuwa Mungu hali wewe ni binadamu tu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika sheria yenu, mimi nimesema nyinyi ni miungu? Mungu aliwaita miungu wale waliopewa ujumbe wake, nasi twajua kwamba maandiko matakatifu yasema ukweli daima. Je, yeye ambaye Baba alimweka wakfu na kumtuma ulimwenguni, mnamwambia unakufuru eti kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sifanyi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini ikiwa ninazifanya, hata kama hamniamini, walau ziaminini hizo kazi, mpate kujua na kutambua ya kwamba Baba yuko ndani yangu nami niko ndani yake. Wakajaribu tena kumkamata, lakini
akachopoka mikononi mwao. Yesu akaenda tena ng'ambo ya mto Yordan, mahali Yohane alipokuwa akibatiza, akakaa huko. Watu wengi walimwendea wakasema, Yohane hakufanya ishara yoyote, lakini yale yote Yohane aliyesema juu ya mtu huyu ni kweli kabisa. Watu wengi mahali hapo wakamuamini.